Habari yako mpendwa mtazamaji wa United Foundation TV online. Leo hii tumekujia na habari kemkem kabisa. Leo tumeenda kutembelea ndugu Merkiade ambao ni mlemavu ambao anafanya kazi au ukaona kabisa anafanya kazi ya kilimo cha tomate na vitunguu. Leo ataenda kutuambia maneno mawili matatu kulingana na kazi anayoifanya. Kwa hiyo tutakusii uwe makini kabisa, endelea kutufuatilia kachonjo kabisa. Vitu vizuri vinakujia. Uko pamoja nami Nobert Mulebanga nyuma kamera tukiwa naye Sub King, endelea kwa pamoja nasi. Asante sana. Habari yako? Nzuri. Unaitwa nani? Majina naitwa Kayobera Merkiade. Kayobera Merkiade, tuko eneo lako hili ambao wewe ni kazi yako ya kulima kabisa kama kitu tunavyoona. Na sijui ulimaji wako umeanza toka mwaka gani? Ulimaji wangu nilianza mu 2017 wakati tulifika huko. Ya 2017, sijui umradi umeanzia hapa au umeanzia toka wakati ungali huko kabla hujafika hapa? Hii mradi niliuanza depuis mbele, ndo makazi zangu hizi nilikuwa natumika depuis bado kukimbia. Ndio. Na tunaona hapa una mradi wa vitunguu na tomate. Sijui kuna ngine mradi ambao unafanya tofauti na huu ama kuna vingine vitu wago na unapanda tofauti na hivi? Mradi huyu mimi naufanya, lakini kuna vitu vingine mimi najua kufanya, lakini uwezo ndo hakuna, uwezo ni kidogo sana. Okay. Tugusie kwanza kwa upande wa vitunguu na tomate. Naona wewe kwanza uwe ni mlemavu kama gisi tunavyokuona hapa. Na sijui ni juhudi gani ambazo unafanyaga kuna ulemavu wako unafikia hadi kupanda vitunguu na tomate. Unafanyaga nini kabisa? Ni nguvu gani ambazo unajipatia ili kupanda tomate na vitunguu? Nguvu inaonekana kabisa gisi unaniona niko mlemavu. Lakini depuis ni pate hii ulema nijifunza makazi mbalimbali. Nijifunza makazi mbalimbali kuhusu kilimo. Na kutokana na mradi huyu nilisoma kwanza agronomy. Okay. Na sijui ulemavu huu umekujia umeshakuwa mtu mzima au umezaliwa nao? Asikuzaliwa nao. Nilipata nishakuwa mtu mzima. Ndio, ilikuwaje? Ni vita. Vita. Pole sana kabisa. Na baada ya kupata ulemavu uliona si vema kabisa ukae hivi bila kufanya kazi yote ile, ukachagua kilimo? Nilichagua kilimo juu ndo kazi nilikuwa nilisomea. Okay, tunashukuru sana kwa sababu ulifanya maamuzi mazuri na tunaona kabisa mimea yako na ulimaji wako unazidi kuenea kabisa kila sehemu, kwa sababu kabla sisi tufike hapa tulisikia jina lako huko wakisema unafanya kazi nyingi kabisa, na tunashukuru sana. Ndio kwa maana leo tumependa tuje tukuone tukusikie kwa marefu na mapana. Labda unaweza kutuambia jinsi gani unavyolimaga hizi, unavyofanyaga mlimo wako, unafanyaga aje? Mimi gisi unaniona mimi nakamata jembe. Na kamata jembe mimi peke mimi nalima. Ndio. Nilikwambia kama niko savvy master plana, naweza patana hawa wananipa kazi na wafanyia kazi na mimi huwa inapata mayo kazi na mie na kutumikisha mama kazi zangu zingine. Na tunaona hapo umepanda vitunguu. Vitunguu hii sio yangu, lakini bosi mwenye hii ndio alinipatia kazi, nikaingia nikachola. Ndo jinsi niwaelezea mie niko master planner. Manake bananipa kazi naingia, nikiona kazi mrefu na tia watumishi, balance yangu wakati mbosa na nilipa na mimi nalipa ba wenye tulitumika nabo, ka balance kangu kidoke mimi napata na mimi na kabewa mwangu na tumikisha mwangu. Okay, ni vizuri sana. Na sijui labda wewe ni master planner. Na tunaona kuna umeweka njia, umeweka sijui matuta hapa na kuna vitunguu. Sijui labda kuna ujuzi gani ambao wago natumia ili hizi njia zionekane au hizi tuta zionekane au hivi vitunguu vionekane hapa? Ni ujuzi gani ambao ukatuambia? Kwanza kwa kuchora hii unaangalia gisi shamba iko. Unaangalia kwanza gisi shamba iko, kama maini ya kwenda hivi unachora mistari kutokana na gisi shamba ilivyo inapengama. Sasa vile moteli wanaweza tia mpira wa moteli hapa. Analoze shamba yote bila kunyangula mpira. Okay. Na nilikuwa nataka kutuambia kidogo kuhusiana na mlimo huu wa vitunguu. Unachukua muda gani? Unaupanda wakati gani na unavuna wakati gani? Baada ya muda gani?
Hii kwa kupanda matungulu cha kwanza unafanya bedi. Bedi. Yep. Bedi unatia bumbegu. Mm-hmm. Kisha bumbegu ukisha chomoka mm-hmm. unabuchunga mwezi mzima unakomala, unaenda kuongola kwa kutia kwa shamba. Mm-hmm. Unabutoa kwa bedi mwezi moya unaanza panda kwa shamba. Ah, sasa kwa kusema tupate kitunguu cha kupika kinachukua muda gani kiwa ardhini? Bo pamoja na bedi kinakamata miezi 4. Miezi 4. Mm. Bedi ni ya miezi mingapi? Ni ya mwezi. Mwezi mmoja. E. Na kitunguu kinachukua miezi 3. Miezi 3. Inakuwa miezi 4 tunakula kitunguu. Na kwa mwaka kitunguu unaweza kupanda mara ngapi? Ah, serona majira, majira. Mm. Kuna wakati majira inabadilika, mm-hmm. kuna wakati ya mvula mingi, mm-hmm. matungulu ikipata mvua mingi inaharibika. Inaharibika. Na vile vile na tomate nazo sijui nazo waga mnafanyaga tomate muda gani? Iko ni sawa sawa. Ni sawa na nani na matunguru. Vyote vinakamata ni miezi 4. Mm-hmm. Mm. Okay. Mm. Sijui kati ya vitunguu na tomate ni kipi ambacho unaona kama vile ni mlimo ambao unasumbua sana? Kwa sababu kuna mlimo mingine utakuta ukipanda, kuna mimea ingine ukipanda unakuta inasumbua, unaona kama vile ina usumbufu sana wa kazi, sijui kulinda, sijui kumwagilia, sijui mambo mengi. Ni upi ambao unaona kati ya kitunguu na tomate ni upi ambao unaona kama unasumbua sana? Hii makazi ya ma projet. Haiko mlimo wenye unakuwa teketeke yote. Ni milimo ya nguvu. Ya nguvu. Cha kwanza ni wenye vinahitaji madawa. Hizi madawa za kilimo zisha panda bei. Ndio. Zinapanda bei na uwezo wa kupata hiyo pesa sasa ndo shida. Mm. Zinapanda bei ya kwanza mashamba zinapanda bei. Na hii na hizi mbegu nazo mabei iko yulu. Ndiyo. Na madawa yenye tunatumia ni madawa yenye iko sheri. Ina bei. Sasa tu nilikuwa nataka kuuliza kuhusu na plani zako wago unazifanya. Kuna changamoto yote ile wago unakutana nayo? Shida tofauti. Mashida ni mingi. Kuna wakati unaweza kuwa unatia tomate unakosa pesa ya kununua dawa ya kupulizia. Ndio. Unakuta shamba inakufa. Na kulingana na hizi plani ambazo unazitoa, unaridhika nazo au kuna unaweza ukataka usogee uwe na plani zaidi au ufanye kazi zaidi ya gisi unavyofanya? Nilikuwa napenda niendelee nifanye kazi zaidi ya gisi mimi natumika kwa leo, juu natumika uwezo ni kidogo. Lakini kama niko na uwezo naweza farm mradi mkubwa kuzidia tao hiyo. Ndio. Kama hekta ngapi? Kwenye hektari hapo inakuwa ni shida. Ni shida. Labda niseme nilikuwa nataka kuuliza. Tunajua kwamba kuna watu sasa hivi wanatufuatilia. Na watu wanatufuatilia na wanazidi kusikia kile tunavyoongea. Na wenda labda kuna wengine ambao wana ulemavu kama wewe. Na sijui kama unaweza kawaambia nini, kwa sababu wewe zika ni ile hali ya ulemavu. Umesema ulemavu mimi sitojali nao, niutie kando nifanye kazi. Na umejituma na umefanya mbinu zako zote ili uonekane kuwa wewe una kazi, unafanya kazi kwa makini. Na sijui kama kuna neno gani ambazo kaambia kwa walemavu wenzio kama wewe, una neno gani ambazo kaambia? Okay, mlemavu ni mtu kama wengine. Ndio. Hata ingawa mtu anaweza kuwa alipoteza kiungo moja cha mwili, pingine viungo vya mwili bipo na vinapaswa tumika. Vinapaswa tumika. Naweza sema ulemavu mbaya ni wa kichwa. Ni wa kichwa. Eh. Na kulingana na gisi unavyofanya kazi, watu waga wakudharau, labda wanakuona akasema yule hawezi kawa na plani yote ile anaweza kanitolea, ama yule hakuna chochote kile anaweza akaniambia. Na sijui watu wanakuchukuliaje kulingana na kazi yako ambayo unafanya. Wanakuchukulia kawaida tu, mtu wa kawaida, au wanakuchukulia katika ile hali ya ulemavu? Sasa vile benye tuisha tumika nabo, siwezi sema kama kuna dharau zaidi, hapana. Tena wa mingi bananipa kuraji, kuona mie ni mulemavu lakini siende nasumbuana mwajirani kwa kwendu na omba. Nafanya kazi, ile kazi ndio inasaidia mimi, inasaidia na jamaa yangu. Okay. Na tofauti na mlimo, hakuna kazi nyingine au mradi mwingine ambao unafanya?
Mie nilikuwa na mradi mwingine kama napata kwa kilimo nianze buchuruzi. Hicho ni kazi ya nguvu na mie nguvu yangu inaenda inapunguka kutokana na miaka ninayo na hii ulema ninatembea nayo. Okay. Na labda nilitaka kuuliza kwa mara ya mwisho, nilitaka kuuliza watu wanatutazama na wanazidi kufuatilia na sijui kuna jambo gani ambalo unaweza ukasema ili la kuonesha kwamba na wewe una anaweza kufuatilia akakusogeza mbele kimsaada. Labda ni msaada upi ambao unaweza kuhitaji ili ujisikie na wewe unasogea mbele? Msaada mimi naweza kuhitaji kwa cha kwanza kwa hii mradi yangu ya kilimo, kuna vitu mingi vyenye sina. Cha kwanza sa vile hii motele motopombi tunapangisha. Sa vile hizi matere haiko zetu. Ni za wenye nazo. Tunakuya kama unapata pesa unapangisha. Na kuna wakati yo pesa kupangisha unaweza ikosa wala unapata kidogo na mashamba zisha kuwa shere. Mie chemina weza sema kama usaidizi unaweza kuwa. Naweza omba msaada sa vile wakupata motele yangu. Ya kuina nisaidia mkazi maikazi zangu. Wala kingini naweza kama kunaweza patikana nani kidogo yingini kungambo ya pesa. Na inaweza kuwa mzuri zaidi kutokana na vifaa tunatumia madawa nini isha panda baby kobei na uwezo inakuwa kidogo. Kuna wakati tunavipanda hivi unakosa madawa binakufa, kesho narudilia tena kuanza upya ndo vile. Ndugu mtazamaji unaendelea kutufuatilia kabisa na tuko hapa kwenye eneo usika kabisa la mlimo huu wa vitunguu na tomate, na tunaye mzee wetu hapa ambaye anazidi kutuambia na kufafanulia gisi gani alivyo jituma ili kufanya mradi huu, na hakujali ulemavu, hakujali kuchekwa, hakujali kudharauliwa na wala hakukata tamaa. Alijituma kwa hali na mali kwa sababu alisema ulemavu wake yeye haupo kwenye kichwa, uko kwenye miguu, na hivyo ana mikono na ana mguu mmoja, atajitahidi kwa hali zote zile ili aweze kufanya mradi wa mlimo. Tulikuwa pamoja kabisa katika kipindi hiki cha mlimo na tulikuwa na ndugu Merkiade ambapo amejifafanua kabisa kwa mapana na marefu, na ameenda kutuambia haja zake na shida gani ambazo amekutana nazo, na tunaamini kwamba wewe umenufaika na utazidi kunufaika zaidi, na acha panapo majali watu kutanane tena, ila nakusi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya United Foundation TV. Ulikuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho na tunashukuru sana, endelea kwa pamoja. Panapo majaliwa mambo yatakuwa vizuri, endelea pamoja nasi, asante sana.